Gost asubui. Eh? Habari asubui. Mzuri. Unajua ni nani anakupigia simu? Sijui. Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Niko na mwenzangu Gost mle. Sumwai kusikia Gidi na Gost asubui. Sasa kuna jamaa ametutumia SMS hapa. Anatuambia mlikuwa mmekosana. Na anatuambia anataka kukuomba msamaha. Anaitwa Zachary Onyango. Tunamjua? Anatuambia mlikosana huko Kericho. Kericho. Mpaka siji ukamwambia kila mtu aishi kivyake. Na baadaye ukahama ukaenda Nakuru. Mimi niliama nikaenda Nakuru ama yeye? Oh, yeye ndiye aliama kaenda Nakuru. Onyango. Onyango, nakusikiza radio na tuko huko kwa patanisho. Zima hiyo radio tafadhali. Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema. Sema, wewe unaweza isiji na bibi na ukiambia unadala hapa na kuambia ujipige madhali na madhali. Hizo ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukacha bibi Kericho? Hizo ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa radio? Hizo ni kusema unaenda bibi na ku Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi. Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana? Sasa mimi nasema wewe wako ni gani? Mimi nasema watu wa radio. Mimi nasema uamuzi wako ni gani? Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha. Haya, sawa sawa. Haya. Haya. Sasa usikute nyumbani, umesikia? Kwetu ukanyage. Kwetu.